Okay, ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo tena naleta product moja hapa ninao mkononi, inaitwa Bladder and Urinary Tract. Kwa maana kwamba hii product inasafisha kibofu cha mkojo. Yaani tunaposema urinary tract ina maana kibofu cha mkojo, lakini pia inaenda kusaidia mrija wa urethra, yani mrija unaotoa mkojo kwenye kibofu kutoa nje, lakini pia kwenye system ya vagina ya uke hapa, kwa sababu hii ni ya kina mama. Hii ni kwa ajili ya kina mama. Tumewapendelea sana bwana kuwaletea hii ngoma hii. Iko vizuri sana. Hii hatumii baba, tumia mama. Lakini ina maana inaenda kusafisha mkojo, lakini pia inaenda kuepusha na infection au maambukizi kwenye njia mkojo, tunaita urinary tract infection. Lakini pia itaenda mbali zaidi, hata PID, yani pelvic inflammatory disease, kimaana kwamba hata via vya uzazi pia inafanya kazi huko kwenye cervicitis na mambo ya vaginitics, inasaidia vizuri. Na kingine ni kwamba inaenda kuweka bakteria marafiki, jamii za candida, ili wasikushambulia kwa kiasi kikubwa. Umeona, ukishavaa nguo iliyobana basi wanaweza wakakushambulia. Kwa hivyo hii UTI infection hizo inakaa vizuri kabisa. Lakini pia napo kuipata hii nitaambatanisha na zawadi fulani ambayo ni siri yangu. Basi kwa sababu tunapendelea wakina mama tunasema first ladies. Kwa hivyo nyinyi ni watu wa muhimu sana katika jamii. Ingawa kina baba pia hatujawasahau, siku yenu nyingine, lakini kwa leo nimpendelee mama. Nani kama mama? Kwa hivyo ukipata hii, basi kuna nyingine ambayo nitakupa free kabisa, usije ukajudge. Okay, kama utahitaji product, basi piga hizo namba ambazo zinapita hapo chini, basi utajipatia kitu ngoma, kitu kizuri kabisa, ina dandelion pia na vitu vingine. Asanteni sana, karibuni sana ERASTO Food Product.